Yes, mtazamaji wa Nako TV, dakika 90 zimetamatika katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara tarehe 19 mwezi wa kwanza 2026 ndani ya KMC Complex. Ni ligi kuu tena imerejea baada ya mchezo pia hapo siku ya jana kutamatika, Simba akitoka sare dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini leo Young Africans alikuwa dimbani hapa na ameweza kuondoka na ushindi wa Arabu anasema 6-0 kwa bila dhidi ya Mashujaa FC kutoka Lake Tanganyika. Nao pia ni timu ambayo tunasema kwamba yenye uzoefu baada ya kupanda ligi daraja la kwanza hadi kuja kucheza ligi kuu, na wamesalia katika msimu wa 2024-25 hadi 25-26. Mbele yako niko na shabiki wa Simba, Willy Simba, na kuzungumza mchezo wa wenzake ameonaje baada wao jana kutoka sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Karibu sana. Mimi ni official mtamsanaji behind the camera ipo director Edgar. Karibu mwanzo hadi mwisho. Bwana Willy Simba, mambo vipi? Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umemalizika salama, lakini mimi kwa upande wangu sio matokeo mazuri sana, kwa sababu unajua wanasema kabla ya kumwangalia mpinzani nini anafanya, jiangalie wewe unaendaje. Sasa ukiangalia mwendo wangu wa kusuasua, unaona kabisa mwenzangu anaenda kwa spidi, kwa unaona sio kitu kizuri sana kwenye ligi, kwa sababu kwenye ligi hata kama umecheza vibaya kisha kusanya alama zako 3 ili kusudi kwenda kusogea mbele. Sasa hivi sisi tuko Mbezi Magufuli, wenzetu wako Kimara. Kwa hiyo kwa mwenendo wa ligi naona kabisa mimi kwa upande wangu sio matokeo mazuri sana, lakini kwa sababu wana deserve kushinda, acha washinde, kwa sababu football inaonekana inawapenda zaidi. Sisi football haitupendi, kwa hiyo unaishia tu kuangalia mpira, lakini magoli 6 ni mengi mno. Yani unajiuliza kwa namna gani wewe unakosa kuskua hata magoli 2 au 3, wao wanashinda 6. Tuna haki tuwapongeze, kwa kweli tuna haki tuwapongeze. Magoli 6 ni magoli mengi sana kwa timu ya mpira. Sawa, Simba pia katika mchezo huu wa KMC pia imekuwa na historia, pia mkiwahi kuwafunga Fountain Gate, pia ilikuwa ni goli 6 kama sijakosea. Pengine dakika 90 umezitazamaje kwako wewe, zimekuwa za namna gani? Pengine Mashujaa na maana walizidiwa kiasi gani, pia Young Africans waliwazidi wapi Mashujaa FC? Kwanza kabla ya kuangalia namna gani sehemu waliwazidi, lazima tukiri kwamba Yanga ina wachezaji wenye quality. Yani hicho kitu lazima kiwepo. Unajua kuna wakati tunaweza tukauficha ukweli kwa kuogopa dhana ya Usimba na Uyanga, lakini Yanga ina wachezaji wenye quality. Achana tu na wachezaji ambao wameanza, angalia sajili ambazo zimeingia msimu. Wachezaji 3 nimewashuhudia hapa, Damalo, nimemshuhudia yule mtoto Okelo, Depu. Umeona namna ambavyo ameingia, mwangalia Depo amekuja kuingia dakika za jioni, lakini ametafuta goli, of course ametengeneza goli, amefunga Mudathiri, amekuja na yeye ameenda amescore. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri na wanapambana kweli kweli. Of course mwangalia na yule mtoto pia amecheza vizuri, Alani Okelo amezimaliza dakika zote 90, amecheza vizuri. Mwangalie kiungo Damalo Kamala. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga hata kwenye usajili wao unaonyesha kabisa ni usajili wa mahitaji, sio usajili tu wa kujaza namba za kuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Unaona kabisa ni usajili wa kimahitaji. Kwa hiyo tunawapongeza kwa ushindi. Pia ukiangalia Mashujaa nao wamekuja, lakini wamekutana na Yanga ambaye ana uchu. Unajua pia mechi ya leo Yanga wamepambana sana kuangalia jana, kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kwa sababu katika mbio za ubingwa of course Yanga pia naona muangalia timu ambaye ni giant wake, kwa japokuwa hatuko vizuri sana na hatuko vibaya sana, lakini mimi kwa upande wangu, kwa sababu nahitaji ile Simba ambayo inaenda kwenye mashindano ya kimataifa inacheza, na sisi Simba ukiangalia ndio kama role model wa nchi, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaendaje? Umeelewa? Tunaenda vibaya kwa sababu tumetoka kule kwenda mimi naweza nikasema ule mchezo tumeenda tumepoteza, kwa sababu Mtibwa wale ndio siku ile walikuwa wanafika siku ya mechi. Yani siku ile ndio wanafika na mechi, na pale kama uliwahi kufika uliona gari yao ilikwama. Kwa hiyo unaonesha moja kwa moja wamekuja hapa na wameona kabisa timu ya kutoka mkoani ikijadai ikipata draw, mimi naona kama imeshinda vile. Kama wamefurahi, yani kama wamepata alama 3. Kama wamepata alama 3. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba yangu kuna vitu vingi sana ambavyo nataka tufanye, japokuwa watu wanalalamikia sana uongozi, lakini mimi lawama zangu nazipeleka kwenye vipande viwili, kwa sababu uangalie hata uwajibikaji wa wachezaji wenyewe uwanjani, spirit ile ya upambanaji kwa wachezaji imepungua, kwa sababu kuna nafasi ambazo wamekosa pale, japokuwa uongozi of course una mapungufu, lakini kuna namna uwezi kumlaumu Mangungu kwa nafasi ambazo Elim Panzo ameikosa. Unamlaumuje Mangungu? Elim Panzo katengeneza nafasi moja, mwalimu amekosa goli, unamlaumuje Mangungu? Kwa moja kwa moja unaona pia wamepata wachezaji sehemu ya kuegemea, kwa sababu matatizo yapo, basi tuyaendeleze. Lakini kwa performance ile pale tunaenda kucheza na Experience de Tunis, unaiona kabisa Simba ina safari ndefu sana, na kama tutaenda kushinda kule mimi nitachinja kuku. Na hata tukipata draw, sio kushinda tu, hata tukipata draw, kwa sababu tuna mechi ngumu 4. Tuna mechi Experience tunaenda kucheza naye kule na hapa. Nafasi ambazo wamezipata wakina Elimpanzu jana, usitegemee kuzipata kwa Experience de Tunis. Experience ana wachezaji wazuri, ana wachezaji ambao wako timamu. Kwa hiyo usitegemee nafasi ambazo umezishindwa kwa Mtibwa utaenda kupata nafasi 3 kwenye lango la Experience. Inakuwa ni ngumu. Unaweza kupata nafasi moja. Je, una huyo mtu mmoja wa kuamua matokeo?
mechi ya kule unakuja unarudiana naye. Na yeye kwenye kundi letu sana tunaona Kibonde. Na haya matokeo yeye yanamfurahisha zaidi. Sababu unajua jana alikuwa ametuma mashusho angalie sehemu gani ambayo ina udhaifu ili kusudi au tumie ule udhaifu. Lakini ukiangalia Simba ile yote ina udhaifu. Yote sio kwenye upande wa beki, sio upande wa golikipa, washambuliaji kuna muda timu inakatika wa mbele, wa nyuma, washambuliaji wakipata na mpira brother unacheka. Kwa hiyo unaona kabisa tuna safari ndefu sana Simba Sport Club. Kuna mechi 4 ngumu, yani ngumu. Mwezi huu wetu wa moto. Tarehe 23 Experience, tarehe 30 tunarudiana nao. Tarehe 2 Singida, tarehe 6 tunaenda kucheza na Petro Athletic. Kwa hiyo unaona mwezi huu ni mwezi wa moto sana kwa mashabiki wa Simba. Naam. La kumalizia tunaendelea tu kwa sababu sisi ndo tumechagua. Unaona msemaji amekuja na kauli ya kishujaa, kama wewe ni shujaa na unaweza kuja kiwanjani. Bosi akiridhishi. Kama wewe ni shujaa na unaweza kuja kiwanjani, njoo tuje tuishangilie Simba yetu kwa sababu sisi ni washabiki wa Fia Team. Mimi kwa upande wangu siwezi kubadilisha timu kwa sababu ndio timu ya maisha yangu. Nitakuja kuishangilia pale kwenye madhaifu, nitaongea sana ili kusudi message ziwafikie wale watu ambao wanafanya. Kama ni swala la uongozi basi wakae vizuri kwenye uongozi wao, na pia wachezaji wangu sitocho kuwasema kwa sababu mimi naona mpira na mimi sehemu ya pitch ndio sehemu yangu. Kwa hiyo lazima mashabiki ndio mnaumia. Kwa sababu wale baada ya dakika 90 sio wanaenda kupeana mishahara inatoka na mishahara mwisho wa mwezi. Ndio maana unaona kiongozi anapeana mkono wanacheka. Wanacheka, lakini sisi huku ndo tunaumia kwa sababu hizo ndio timu za maisha yetu. Toka mbali. Tumewekeza moyo kutoka kwenye hizi Simba. Kwa hiyo sisi hatutaacha kusema, hatutaacha kukosoa pia uongozi. Sisi tunahitaji Simba ambayo imara. Umeiona hii Yanga, sio kwamba ina madhaifu, haina madhaifu kwenye uongozi. Madhaifu yapo lakini kwenye pichi wanafanya vizuri. Utampigeje kiongozi? Kwenye pichi inafanya vizuri. Yanga wao wameidiwa maviwanja nini? Sio muhimu. Wachezaji kama wanapata furaha hapa, watu wala wanasahau yote, wanakumbushia. Lakini sasa hivi Simba tutakuja tukumbushie magari, tutakuja tukumbushie vitu vingi. Kwa hiyo Simba tuseme wanatuonea sana mashabiki wao. Asante sana. Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV, na tumeweza kumsikia shabiki wa Simba Willy Simba ameweza kuzungumza. Yeye pia ameweza kuwapongeza watani wenzake ambao ni Young Africans ambaye ametamatisha ushindi wa goli 6, Warabu anasema 6-3, na anaongoza ligi akiwa na alama 19. Endelea kutazama Niyako TV, lakini pia tufollow Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Mimi naitwa Official Mtamsanaji, Instagram napatikana kama hivyo, lakini Director Alpha pia unaweza kumfollow kule Instagram. Mimi ni Niyako TV, nasema habari yako ni habari yetu.